Komanda. Habari gani? Niko tu vile uliniwacha. What? Sijakula anything from jana. Usiwacha kulia. Nikubaya Komanda, sijui utanisaidia aje. Hey, my friend. Utajua uju. Yesu! This is the work of the devil. I cast you and abandon you and I rebuke you in the name of... Komanda ujua mimi ni fanu wa Mungu. So nikiogea jua Mungu wako ndani yangu. Surely ni Mungu anaogea kweli ama ni kama huyo. Hey! I slap the devil out of you. Wewe uko na roho chafu sana ya kutosaidia watu. Unafaa umeze elio. You can talk whatever you want to talk. Now one baby this. Nitaenda kukutangaza kwa mabeshte wako venye uwezi saidia mtu. Tutaona. My friends, tutawanyorosha. Wewe ni mtu mjinga. Mambo ndio hiyo. Really? Lakini mimi nimeshindwa kuelewa huyu jamaa kabisa. Mimi ndio nilikuwa jabazi, nimeishi gerezani. Sijui watu wengine wako na shida gani. Labda ni beshte yake maana yake yanampea hii kiburi yote. Tuheshimiane jameni. Wewe maana yake uone kama komanda ako na kiburi. Mimi sina shida na hiyo. Goodish man in the cell. I want him to remain there. Siku moja atakukojolea kwa kichwa. Hiyo siku ndio utaamini. Ah, namna gani bwana? Slap this man. Ni wewe my friend.